Wuza, wuza, wuza. Kinkeli Thanteko kama kawaida, Westland representing Kawangware 4656. Na leo kama kawaida niko na nani hapa? Niko na Calligraph Jones, niko na OG wa Westland, si ndio? Westland nilisema ni wetu. Kipenda unaweza muita Lilu Wemba, lakini ni OG wetu. Leo tuko naye hapa live, wuza. Yeah. Hey, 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 hey. What up? I'm so good, man. Kofiti manzi. And kofreshi. Long time, manzi. Long time, bro. Yeah, mvua na kupeleka aje ba. Man, I see people that they're crying about the floods, man. Yeah, I just want to say that sorry, bro, man. Limeona hadi shule zimeongezwa hadi next week. Yeah. Yeah, manzi. Yeah. Tuko hapa na Lilu Wemba, Calligraph wetu wa OG wa Westland, na muuliza swali mbili tatu tujue rada, si ndio? Yeah, man. OG. Yeah. Between Calligraph Jones na Octopizzo. Oh. Una rank nani? Man, that question is good, man. Yeah, yeah, I'd ask you about that, maybe. Yeah. Calligraph Jones, Octopizzo. Let me say Octopizzo because Octopizzo, that nigga. Why? Octopizzo, why? Octopizzo, he got the punchlines, like, yeah. You know? Yeah. So, but right now, maybe we got to take that. Maybe I got to say that Octopizzo, with the reason and the reason. Yeah. Because that nigga, yeah. Kuna venye huwa, anapiga kazi yake fiti na punchlines. So, yeah. Mitukuja Calligraph Jones. Calligraph Jones is the best and is the legend. Yeah. Na nilimwambia nafatu wache pia sisi nigga. Yeah. Tukule like, pia si tukule. Yeah. That's why I'm saying that. I'm trying to mean like, watu wache kiasi. Yeah. Venye Octopizzo pia anajaribu kutuachia. Yeah. So, man. Like man. That. Yeah. Then kuna swali lingine hapa hivi. Yeah. Between yani kwa wasanii wa Ngwaro. Wewe yani msanii wa Ngwaro si ndio? Of course. Na pia unajua wasanii wa Ngwaro. Yeah. So kwa wasanii wa Ngwaro unaweza patia msanii mgani crown, man? Man, first of all, let me big up to Barafu TV hapo hivyo representing. Then tukuja hapa kwa Kinkeli Thanteko here. That nigga one anajita Psycho Vibes. Yeah, that nigga, yeah. That nigga is a good rapper and good in what's the song look like? You need to engage, man. You need to watch Barafu TV. Dance all the way, that nigga. Yeah. So nigga kofiti pia, lakini pia anafaa tune kiasi, yo nini kidogo, apunguze kiasi. Then do to catch up. Yeah. But something will come soon with the Psycho Vibe, yeah? Yeah. So Psycho Vibes, Calligraph Jones wa Westland, si ndio? Something na come, si ndio? They call him Lilu Wemba, si ndio? Then Lilu Wemba, manze, kuna shit hapa, kuna hii bang ya kitambo ya Octopizzo, then kuna hii bang ya saa hii ya Calligraph. Sasa una rank, nisikia Octopizzo, but then nilisikiza ngoma zote. So una rank bang gani? Actually, about that question you're asking me that, yeah. The bang ya kitambo na bang ya sahi, ndio maana nimekuambia Octopizzo got the punchlines. Yeah. Mbona Calligraph amecopy bang ya Octopizzo? Yeah. Why? That nigga acha mchezo. Yeah. Octopizzo is the best. Yeah. Calligraph Jones pia is the best. Yeah. Yeah. But unasema Calligraph Jones ana sing, ana punchlines. Yeah. Yo, hapo nimekupata, hivyo ndio unasema. Yeah. So manze, tumekuwa na OG hapa hivi, lazima tupige freestyle, man. Yep. Lazima tupige freestyle. Yeah. Then yeah. Sindio? Yeah. Kama kawaida, tuende woza. Yeah. Actually they call me Lil Wemba from the place, nigga. If you hear the damn nigga now spitting like a fat head, you heard me. Nigga, I'm the best from West. Nigga, fuck it with the nigga, don't try be like, yeah. Fuck it with the nigga, I'm looking for the nigga. I'm picking for the nigga, don't ever try nigga. You say that for the woza. I got that, man. Nimekuambia ni Calligraph wa Westland, sindio? Big up kila msee manze, big up kila msee, big up Kibera yani, si ndio? Big up Kawangware, big up streets nini, big up kila place yani, feel tagged yani, si ndio? And a big up to Barafu TV, Kinkeli Thanteko, and I myself, Lil Wemba. Yeah, na by the way, kaa unashindwani akina nani manze, si ndio? Unashindwani akina nani? Mimi ni Kinkeli Thanteko, this is Lil Wemba, si ndio? So unaweza ingia YouTube, search Kinkeli Thanteko. Kinkeli ni jina moja, Kinkeli Thanteko. Pate hizo ngoma hapo hivyo. Ukishaingia tu hapo ukiwa tuko hiyo lineup, huwezi kosa kupata ngoma za huyu jamaa, si ndio? Woza Westland kwa kawaida siku zote, big up wasanii wote wa Westland Kawangware 4656. Lil Wemba, unataka kuambia kitu ama tumalizie hiyo shit? They call me Lil Wemba, and if you got my song on YouTube maybe, just go and search it, Lil Wemba. Any social media, Instagram, TikTok, wherever. Lil Wemba from the place. Big up Kawangware 4656, Ombutu, Black City, Fukongo, Sindio, Mayas, Madiaba, hizo place zote, Muslim, Kabiria, Seti, Sindio? Hapa kunaitwaje?
see they call maybe red carpet. Red carpet, yo, nimeshasema musi. Red carpet, big up Tony Ice Barafu TV. Woza. Woza. Westland to the world. Boom. I got.